So leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza logo kutumia Adobe Illustrator. Na leo hapa na logo yetu ambayo mteja alinirequest nimtengenezee. Inaitwa NIMI Motors, ambaye NIMI Motors ni kampuni ambayo inahusisha na uagizaji wa magari, pia mashine na tractors kutoka nchi za nje, na yenye ubora kwa bei nafuu. Kwa hiyo ukiwa unahitaji gari lako, unahitaji mashine, usisite kuwapigia simu NIMI Motors. Nitaweka namba kwenye description hapo, utaendelea kuwafuatilia. NIMI Motors wanafanya kazi nzuri. Leo naingia kwenye uandaaji wa hii logo. Kama unavyoiona hapa mbele, utatengeneza rough sketch kwa pembeni, au utakuja kwa huku kwa Illustrator. Hii hapa juu ni grid itatumia mfumo wa grid. Hii hapa juu ni ya letter N na chini ya letter M, ambayo ukija ku unite utazi mark, select, utazi ungroup. Hapo utakuja shape bidhaa tu yako, select ni yako ya kwanza, uta unite shape hapo. Ya uta unite hiyo. Usijali kwenye kupoteza muda, unajua utengeneze kitu kizuri. Na group hapa kuja na delete hizi pass zako. Yuko complete, utakuja kukuta kwamba umetengeneza letter N nzuri, ambayo pia kwenye nani yako utaiselect, utaiangroup pia. Select tena, utakuja kwenye shape bidhaa tu yako, uta shape yako ya M. Hapo mpaka chini utaunganisha kutokana na jinsi rough sketch yako ulivyoitengeneza, kwamba lines zitapita wapi. Hivyo tena hadi hapo na delete. Inabidi utumie muda mrefu ili kutengeneza kitu kizuri. Ukiona akili haiko sawa, unaruhusiwa kuacha na kufikiria idea ambayo utakuja kutengeneza mchoro kamili. Kama unavyoona, letter N imekamilika, letter M imekamilika. So kwa kusema hivi, utakuja hapo, utachukua hii NIMI Motors ambayo nishaitengeneza, control copy kwenye artboard yako, control paste forward. Ambayo hapo utakuja utabonyeza I, uta select tena, utakuja kubonyeza hii hapa, uta select na color ambayo unataka imatch, na hapo utachukua tena
move tool yako, uta select, utabonyeza eyedropper tool, tena V move tool, au utakuja hapo utabonyeza move tool, hapo utabonyeza main shortcut ya eyedropper tool kwa Adobe Illustrator. Hapa Adobe nyingi hivyo, utakuja uta select hivyo mpaka mwisho. Kuja kwenye group, group control G, pia group control G, hii utabonyeza shift, utapunguza kidogo mpaka utapo intersect hivyo, utaisogeza pembeni. Group control G, align hapa, align at center, not center at all. Align hivyo, ukishaona imesha set vizuri, utakuja kwenye text tool yako, utachagua hapa kwenye properties, mimi lemon font, lemon milk font, ambayo nitachagua tu regular. Utaandika neno lako NIMI Motors, utachagua font kubwa kubwa ambayo itaweza kuwa visible vizuri, NIMI Motors. Oops, tumewazidisha pale leta T. Chagua kwa nyekundu, ambayo pia chagua text tool yako, select, chagua rangi white pia, align center au utaiselect, align katikati, utaipandisha juu mpaka hapo. Ambayo hapa slogan alitusema tutumie affordability at your fingerprint, at your fingertip. Tutachagua font ya Gotham font, tutachagua regular pia font, tutapunguzwa font pixels au size. Tutachagua pia colors hapa, tutachukua kwenye color code ya 666 ambayo inakuwa displayed kwa both white and black. Tandika Tanzania apostrophe, then affordability at your fingertip. Yes, unai-align hivyo, align center. Kuongeza size hii NIMI Motors maandishi yako hivyo, ukishusha chini kidogo kama unavyoona. Logo yetu hapo itakuwa imekamilika. Site kuandaa kazi yako vizuri na kutengeneza grid. Unaweza pia usitumie tu grid, ukatumia mfumo unaoweza maybe ni
mfumo wowote utakaopenda, ambao either inaweza sawa isiwe grid kutokana na vipimo vyako, ambao italeta logo nzuri na kuvutia.